GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni GenX Online TV na kukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele, embo kwa kwanza kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari zetu, notification na matukio mengi kadha wa kadha. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo mchezo mkubwa kati ya timu ya FAS Rabat dhidi ya WAS Casablanca au Wydad Casablanca utachezeka. Mchezo huo muda si mrefu kutoka sasa hivi, majira haya haya ya saa 3 kwa huku kwetu Afrika ya Mashariki. Na kukumbusha tu wewe ukiwa miongoni mwa wadau wakubwa zaidi ambao wanahitaji kutazama huu mchezo, hebu subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi uwe kwanza kupata habari zetu, yani kwa urahisi kabisa. Nini tena ambacho unasubiria? Mchezo huo utachezeka kwa wewe, na kukumbusha tu hebu subscribe, like na comment ili mradi upate kufahamu yote ambayo yatakuwa yanaendelea juu ya mchezo huo. Utakuwa umetisha sana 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 kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Bye. Ciao.